Hello. Abarigani. Ujambo. Ego hanasemasu ka? Ego hanasemasu ka? I don't want it in Swahili. Can you translate it to Swahili? Swahili go de iemasu ka? Oh, it is. Oh my gosh, it is doing Swahili. Anata no namae wa? Jina langu ni Keke. Wewe unaenda wapi? Watashi no namae wa doko desu ka? Ha, I didn't get that one. Jina langu ni George. Wewe unaenda wapi? Watashi no namae wa anata no iku tokoro desu. Jina langu ni Michael. Wewe jina lako ni nini? これ本当にすごいな。じゃあ悪い言葉とかはできますか？あのバカ野郎とかクソ野郎とか。Whoa, whoa, whoa, so yasema hiyo leno hilo wewe. Sikusema maneno hayo. Wewe mshenzi wewe. Anata wa watashi tachi no saiyaku desu. Hahaha.